Halo. Twende. Halo. Naam. Wanakuita nani? Il. Haya, leo mimi nataka tubadilishane maneno hayo hayo ya umwinyi ambayo yanaanza na mwa, mwe, mwi, mwo, mwu. Kama mwinyi. Yanaanza na mwanya. Mwa. Eh, mwa. Mwewe. Eh, asante. Mwimbaji. Mwehu. Ehe. Na kama unasikia mwangwi? Mwalimu. Na mimi nakuita kwa mwaliko. Mwizi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu. Mwandamo. Eh? Unachomwa na mwiba. Mwoga. Eh? Mwokombero? Ah, mwa, mwi, mwa, mwe. Mwi, mwa. Sio buho. Mwogeleaji, mwokozi, mwongo. Basi. Mwadilifu. Mwasi. Basi. Mwashi. Semi kitu. Mwandamanaji. Tutakuja baadaye ni kuache upelekane na Alustadha.